katika madhabahu haya ambayo hakika yana upako ulio wa juu. Na atakupewa fursa kama hii na mchungaji. Sisi wasee wa kanisa mara nyingi huwa tunapewa kusalamia. Na ukipata nafasi saa zile mchungaji ayuko ndio utapata nafasi labda ya kufunza, lakini hapa naona ni tofauti. Kila moja ni wa maana. Bwana asifiwe. Tuchapie makofi kwa ajili ya daktari na mke wake na uongozi wa kanisa hili katika jina la Yesu. Naitwa David Langat, na kwa sababu ya muda nimekuja na mke wangu na niko na watoto ama familia wakuja hapa mbele tu haraka, maana ni kwa wao tumejuana na Reverend. Karibuni haraka sana wote watoto wangu. So huyu ni mke wangu. Bas, huyo usonga hivi. So huyu ni mke wangu mpendwa, wacha awasalamie. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nasikia kunyenyekea sana mahali hapa, nikiwa mbele za Mungu na hata nikiwa mbele zenu. Nashukuru kwa hii fursa nimepewa, na wacha tu niweze kuwashukuru haraka haraka. Kwa hivyo nashukuru kuanzia Reverend Dr. Kemani na familia yake. Nashukuru hata pastors, nashukuru elders of the church, nashukuru hata kanisa. Asanteni sana kwa sababu mmetunza hawa watoto wetu. Pengine hamukujua, lakini pengine mlijua solo na familia, lakini tuko na watoto kwa hii kanisa. Hata pengine sisi tuko na watoto wengi kuliko wengi wenu. Lakini kwa hiyo ninashukuru Mungu. Reverend ameanza kutunza hawa watoto mpaka nimefurahi sana. Walipokuja mji huu wa Nairobi, vile mnajua, hofu yangu sana ilikuwa kanisa watahudumu. Lakini niliposikia wameingia katika hii kanisa ya Christ Center, nikafurahi sana. Sasa kazi yetu siku hizi tu ni kuwabariki. Kwa hivyo wacha niseme hata nimeokoka na mpenda Yesu. Nimeanzia watoto kwa sababu nimekuwa na furaha sana. Vile nilisikia wameingia hapa, nikajua wako kwa safe hands. Kwa hivyo nawashukuru na wabariki watumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana na asidi kuwatenda mema kwa hiyo kazi mnayofanya. Kwa hiyo kitendo mnayotendea Mungu, Mungu hawezi sahau nyinyi. Atazidi kupanua mpaka yenu, na hata baraka za Mungu mtapokea mpaka hata mubariki wengine. Siwezi sema mshinde mali ya kuweka kwa sababu kuna wengine mtaweza bariki. Kwa hivyo Mungu atawabariki sana. Barikiweni. Sitaki kuongea mingi kwa sababu hiyo saa ni saa ya kuhubiri. Sitaki kuchukua saa mingi. Barikiweni. Amen. Sasa huyu ni kifungua mimba wetu na mke wake, na sasa huyu ni mjukuu wetu wa kwanza. So yeye anaitwa Wakili Solomon, na mko naye hapa kanisani. Asante Reverend. Huyu wa pili ni kijana ajeoa na ni ni engineer, ako na kura na anaishi hapa Kasarani, na nimemsukuma naambia awe mikono ya Reverend. Sasa yeye awe hapa, anaitwa engineer Dan. Kuna kijana ambaye hayuko hapo katikati, sasa hivi ako UK na nadhani anafuata pia mahubiri ya hapa, maana ako upande wa UK saa hizi. Yeye ni wa military. Alafu msichana wa tatu huyu ni youth. Msichana wa nne, yeye ni youth na anamaliza udaktari ya madawa, ako Mount Kenya, ako hapa Thika, lakini huwa anakuja hapa sababu anakuja kwa ndugu yake. So kuna kijana mdogo ambaye pia anafanya veterinary medicine, ako upande wa Njoro, mwaka wa nne. So tumebarikiwa kama jamii na tuliokoka tukiwa vijana, na tukawaona na huyu dada kwa harusi takatifu kanisani. So vijana, hapana kata shortcut, alafu baadaye unarudi kwa Reverend awabariki.
kuna baraka ukidumu katika nyumba ya Mungu. Wacha mkae chini sababu ya saa. So pokeeni salamu kutoka kanisa la Kericho, maana mchungaji wetu anajua tuko hapa Christ Center kwa siku ya leo. Hii ni mara yetu ya pili kufika hapa, na tumekuja sasa kwa mwaliko wa Reverend. Na tunashukuru kutupea nafasi hiyo Reverend. Muko na watumishi wa Mungu. Wacha nirudie hiyo. So kuna wimbo ambao niliambia Reverend ningetaka tuimbe pamoja. Tusimame na muimbaji atanisaidia. Ya kwamba damu zaiza mokirerie adwa gai mwedane moyore tonewe iguano wapi muimbaji homode roho for this moment, oh Jehovah. We praise your name and we honor you, for it is in Jesus' name I do pray and believe. Amen. Aduagai mwedane ikaraidi. Aduagai mwedane moyoreto neke wake niguwa oguwa newega oguwa bas omodo moiguane family moiguane, kanithaine moiguane, katika ministry yote na uduma ambao nimefurahia ambao mmepewa muelewane. Bwana asifiwe sana. Roho Mtakatifu anahitaji hivyo. Nimefurahia worship ambao imeendelea hapa. So sijui nitakuwa nikifanya namna gani, lakini Mungu nisaidie niwe nina baada ibada niende niangalie vile muliendelea kwa ibada nyumbani tukiwa na mama
maana saisi tuko peke yetu wawili. So tutakuwa tukiangalia na kuwaombea. Na tutasimama na nyinyi na kuwabariki na kwa kazi ya temple building. Pia hata nasi tunaenda kuambia Mungu tupe sehemu kwa hiyo kanisa la Mungu. Maana nimefurahia na nimetukuza Mungu kwa ajili ya hiyo. So jana tulipata nafasi asubuhi na viongozi na tukabarikiwa. Na nikashukuru na wakati ambao pia mchungaji amenipa, ninashukuru. Asante. Mimi ninatoka Kericho, lakini kuzaliwa, nimezaliwa na kina mzee Dhibiu huko Londiani. Na ndio Kikuyu yangu ilianzia pale. Hawa wengine wajui hiyo Kikuyu. Hiyo Kikuyu tulikuwa kuanzia nursery, primary, baka high school. So tukasoma huko Londiani, kazi ndio ikatutoa. Lakini nataka kusema ni asante. Na sitaki kupoteza wakati, nimeweza kufurahia himizo ambao kanisa hili limesimamia kuhusu kutembea na Mungu, kuhusu kutembea na utakatifu, kuhusu kujuana na huyo Mungu wako na hata kutenda kazi pamoja na huyo Mungu. Na siku ya leo ningependa tuweze kuendelea na neno hilo ya kwamba kujuana na Mungu. Ningependa tuelewe uwezo ulio ndani yako ukiwa unamtumikia Mungu. Uelewe huyu Mungu ambaye yuko ndani yako. Mungu aliyebadilisha mienendo yako. Mungu aliyekuita. Mungu anayekusimamisha. Mungu ambaye umeona uwezo wake ya kwamba kuna uwezo mingi ambao iko ndani yake. Nimeshukuru wale wamebarikiwa walipokuja katika madhabahu haya na hata wengine na wengine. Na bado Mungu na roho wake anaendelea kutenda kazi. Usichoke ndugu yangu, usichoke dada. Tafuta uso wa Mungu, tafuta kujuana naye, tafuta kuelewana naye. Tenda kazi kama vile anavyokuwezesha katika jina la Yesu. Kazi kama hii ambayo inakuja kubariki mchungaji, hiyo ni kazi kidogo, maana ni wajibu yetu. Bwana asifiwe. Jana nikaambia viongozi, unajua kondoo wanapolishwa na mchungaji, mwenye anazaa, anazaa kondoo ni nani? Si kondoo ndiye inazaa? Mchungaji wa kondoo anazaaga? Yule anayezaa ni nani? Kondoo. Na kondoo ni nani? Sisi ni kondoo. Bwana asifiwe sana. Na kondoo inapo saa ya kwamba inatoa wale zinaitwa nini wa Swahili? The lambs. Alafu inachange inakuwa kondoo. Inachange inakuwa kondoo. So unapoleta matoleo yako na yote ambayo tunabariki naye mchungaji ni kwamba haitabaki hivyo na wewe utabariki, utabarikiwa. Basi katika Samueli wa kwanza 17. Tunapata neno hili, maana ukisoma hiyo fungu lote ni kuhusu Daudi na Goliathi. Ya kwamba David alipoenda kuteuliwa na akamwaminiwa mafuta na Samueli. Ya kwamba alikuwa ni kijana mdogo. Wakubwa kwanza walikuja mbele ya Samueli. Lakini Samueli akawa amesimama kwa ajili mafuta haikumiminika. Sasa wale waliojulikana watateuliwa walikuwa ni brothers wake ambao walikuwa ni wanene, wazito na pia umri walikuwa wameendelea naye. Wakati Samueli alisimama ikawa imefika wa kwanza, wa pili na ikaendelea mpaka karibu wa mwisho, ikawa ya kwamba Samueli akasema siwezi nikaketi mpaka hii mafuta iteremke. Na wakati ilipokataa kuteremka akasema kuna mwingine. Maana wakati mwingine unaweza kujiona uko chini. Wakati mwingine unaonekana haujulikani. Wakati mwingine unajidharau ya kwamba mimi hata sijulikani, watu hawanijui. Maybe unaona pia hata background yako, lakini Mungu anakujua. Bwana asifiwe. Atakutafuta uko vile alikutafuta mpaka akakuleta kwa hii kanisa. Na kanisa hili hata limekuona, limekupea kazi. Umepewa kazi kwa nimefurahia wale walimu wa Sunday school. Nimefurahia wazee, nimefurahia wamama, nimefurahia hizo ministries nyingi, lakini ya kwamba hata wewe Mungu amekuona, amekuinua, amekuweka hapo. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba mtumishi wa Mungu hakukaa chini, ya kwamba huwezi pata kazi na viongozi hawakukaa chini, hautapata kazi, lakini wamekupea.
Bwana asifiwe. Pia Bwana makofi kwa ajili ya hiyo. So unaposoma ya kwamba huyu Daudi alipoletwa ndipo mamfuta ikamiminika na akapakwa. Na alipopakwa ya kwamba akarudi kwenda kuendelea na kuchunga kundi la kondoo la baba yake. Na alipokuwa akichunga hili kundi la kondoo la baba yake, uaminifu ilikuwa juu sana. Aliaminika ingawa alikuwa msituni, alikuwa mahali ambapo hakuna mtu alikuwa akimfuata, lakini alikuwa mwaminifu. Kiasi ya kwamba wakati mwingine akasema ya kwamba nilipokuwa nikichunga kundi la kondoo la baba yangu, ya kwamba yule mkulambuzi akaja, na Daudi akaona ya kwamba sitakubali akule mbuzi za baba yangu. Akaenda akashika na akapasua mdomo wake, na akatoa mwanambuzi katika mdomo wa ule chui. Ya kwamba alielewa kuna Mungu anayetembea na yeye. Kunaye Mungu aliyempaka, kunaye Mungu aliyemuita, kunaye Mungu aliyemteua, kunaye Mungu anayetembea na yeye. Kunaye Mungu aliye na uwezo ya kwamba akiamua kufanya hivi, Mungu ako pamoja naye. Maana alipopanua ile nini mdomo ya dubu, alisema tu katika jina la Yesu na utakula mbuzi yangu, akafuruta hivi na akapasua mdomo yake na mikono yake. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba kunaye Mungu anayetembea na wewe. Usione udogo wako, usione uchache wako, usione unyonge wako. Tazama Mungu aliye ndani yako. Maana Biblia inasema aliye ndani yetu, aliye ndani yetu ni mkuu kuliko wa ulimwengu. Na wote wanaojuana na huyu Mungu watatenda miujiza na mambo mengi ambayo yataandamana pamoja na hiyo. Bwana asifiwe. Ya kwamba wakati ilifika mahali ya kwamba kulikuwa na vita ambayo mpaka wa leo inaendelea, ya kwamba Waisraeli waliweza kupigana na maadui hapa na pale. Na katika hili fungu ambao utasoma tu baadaye sababu ya muda, ni kwamba Daudi kulikuwa na vita ya Waisraeli na Wafilisti. Na Wafilisti walikuwa na kajitu kakubwa sana aliyeitwa Goliathi. Huyu Goliathi alikuwa ni mpana, maana Biblia inatueleza ile miraba alikuwa naye. Ya kwamba alikuwa ni mrefu, ni mzito, na pia alikuwa amefaa chuma hata katika kichwa chake mpaka macho tu ndio inapatikana, amefunga kwa miguu. Alikuwa pia pamoja na shield, alikuwa na mkuki ambao ilikuwa ni kubwa. Na mara nyingi ya kwamba angejitokesha ya kwamba Waisraeli walikuwa wakitoroka. Hivyo wakati huu Daudi akakutana naye, maana baba ya Daudi akamweleza, chukua chakula na isi maji, pelekea ndugu zako walio vitani. Na alipopeleka, yeye hakusahau kuna kitu inaitwa sling ambaye alikuwa anatembea naye na akichunga kondoo, akawa anabeba kwa kifurushi chake. Na ya kwamba Daudi akachukua mwendo akiwa kijana mdogo, na akaenda mpaka pale katika vitani. Kufika vitani, yeye akaweza kufika asubuhi. Na ya kwamba ilipofika masai hiyo ya asubuhi, akiwa bado anaangalia kuna nini kunaendelea hapa kwa jeshi la Israeli, kidogo akasikia kijitu kimesimama. Na ikasimama akiwa katika mlima mkubwa, maana hao Waisraeli walikuwa upande ule mwingine na hao walikuwa upande huu mwingine, na kulikuwa na bonde katikati yao. Na aliposimama huyu jitu akasimama mwenye miraba, na akaweka mkuki chini hivi, akaambia Waisraeli. Na alipoanza hata kutamka wale wakatetemeka. Daudi akawatazama, ai, yani jeshi la Mungu linatetemeka namna hii, wanashindwa hata kuangalia huyu jitu, na wao wana uwezo wa Mungu yao, Mungu yao ambaye ako na Waisraeli, kwa nini hao wanatetemeka? Lakini ule jitu akasimama na akaambia, leteni mtu mmoja wenyu aje tupigane naye, na tukisha pigana naye nikimuua, hii jeshi hiyo jeshi yenu watakuwa watumwa wetu, na wataweza nitawamaliza, ya kwamba yani atawaangamiza. Toeni mtu mmoja wenyu, na mkitushinda na nyinyi tutakuwa watumwa wenyu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
So wakati hivu, hebu soma katika haya ya nne, Samuel wa kwanza 17, tuende ine. Ya kwamba, a champion named Goliath, who was from the Gath, came out of Philistine camp. He was over 9 feet tall. 9 feet tall, hata mkono wangu haisi fika. Ni mrefu. Kutoka kwenye kambi ya Filisti. Alijitokesha urefu wake ulikuwa mita tatu. Songa juu kidogo. Ya kwamba kwenye kichwa chake alifaa kofia ya shaba. Na nguo ya shaba kwa kifua yenye uzito wa kilo 15 na 7. Bwana asifiwe. Huyu mtu alikuwa ni mtu mwingine jitu zaidi. Maana kilo 15 kwa nguo, sijui nguo yako ni kiasi gani. Lakini yeye alikuwa amefaa vitu ambao silikuwa mzito, na ya kwamba hata mtu akupambana naye ilikuwa ni ngumu. Kwa ufupi, huyu akawa amekuwa tisho katika jeshi la Israeli. Na hapo ndipo Daudi akasikia. Akasema huyu ni nani? Ukisoma hapo mbele, huyu ni nani anayetishia jeshi la Mungu aliye hai? Ni nani huyu asiye hata tairiwa? Maana kutotairiwa ilikuwa ni madharau kabisa. Na ya kwamba Wafilisti walikuwa hawatairiwi. Wakasema kwa nini anatishia jeshi la Mungu? Maana alipojitokesha wale wanajeshi, mpaka hata Sauli alienda akajificha kule nyuma, ya kwamba hataki kuona vile ya kwamba huu mtu atatumaliza. Yani kuonekana kwake tu peke yake ilikuwa inatisha. Ndipo Daudi akasema huyu ni nani? Boss akiwa anaongea hapo, akaambiwa huyu mtu amekuwa tishio, na muda hii tumekaa hapa vitani mpaka mfalme amesema yule atakaye uwa huyu Goliathi ya kwamba atapewa binti na ata ushuru wa jamii yao, ya kwamba hawatakuwa wakilipa, ya kwamba itaondolewa. Lakini haikuwa inaingia hata kwa Daudi kwa kichwa yake. Alikuwa naona tu ya kwamba huyu ni nani tu kwanza. Haoni hiyo maneno anaambiwa, kiasi ya kwamba alikuja maneno ilipofika kwa mfalme Sauli, yeye akaenda akasema kwanza ndugu yake wakubwa, akaambia wewe na hii kiburi yako unakuja kutusumbua hapa kwa vitani. Kwenda shida umeachia nani hata mbusi huko? Yule akamweleza hapana, mwacha kiburi chako. Ninataka kuuliza huyu ni nani? Yeye hata kushughulika na ndugu yake, akasema huyu ni nani anayetukana jeshi la Mungu? Alitaka kuonana naye, na akawa na kiu, na akawa na hamu ya kuweza kupambana na huyu. Ingawa ako na miraba, ingawa ni mzito, lakini huyu ni nani anayetukana jeshi la Mungu? Huyu ni nani? Ni nani mbele zetu watumishi wa Mungu? Ni nani? Sisi ni watoto wa Mungu. Akaona ukuu na akajawa na ile hamaki ya kwamba nina haja na kukutana naye. Zamani tulikuwa tukiona wrestling, na unaona kwa wrestling pale kwa kuanja mwingine anaenda anatingisa kamba hivi, anaruka hapa. So ili kutishia yule ambaye unaona ni kijitu kikubwa, lakini yeye anazunguka kwanza ingawa kwa na mwili kidogo, lakini anaona huyu hata niweza. So Daudi akaona huyu hata tuweza. Huyu nitawezana naye. So wakati ndugu zako wewe ni kitu kidogo, unapambanaga na mbusi tu huko, utawezana na huyu? Ndipo hata akasema hapana, nimeua yule jitu dubu ambaye alikula mbusi nikararua. Huyu ni nani hata asiye tairi? Yani alikuwa na ile uhakika, uwezo uliokuwa ndani yake. Wakati unajua Mungu yako na uwezo ulio ndani yako, hautatetemeshwa na ugonjwa usiku. Hautatetemeshwa na labda shida ambayo inatokea. Hautatetemeshwa hata kazini. Hautatetemeshwa hata kwa biashara. Hautatetemeshwa kwa maombi yako. Ya kwamba akawa na hiyo hamaki ya kuonana na Goliathi. Ndipo Sauli akamuita na akamweleza ya kwamba vile ile kitu ilisemekana, nitakupea utaoa binti yangu, ya kwamba hata ushuru kwa jamii yenu itaondolewa. Ndipo ya kwamba ukiua huyu Goliathi, basi akaambiwa unaamini? Akasema yeye nitaua yeye. Akavalishwa tumava
ile ile hiyo hiyo nguo ilikuwa ya ya Sauli. Kujaribu kuingia inamkunja na inamweka chini hata awesi akainuka awesi hata akakimbia akaambia hapana acha hii nitaenda na yangu iliyo na upako. Haleluya. Akasema nitaenda na hii na hii yangu achana na hiyo yako mfalme. Hizo sako ni mzito na nita sitaenda naye nitaenda na hii ambao ni yangu ambao nimezoea vitani. Kuna nguo ambao umezoea vitani, Bwana asifiwe. Kuna neno la Mungu umezoea kuitumia. Kuna neno la Mungu umepewa. Tumia hiyo, Bwana asifiwe. Tumia hiyo uwezo. Tumia hiyo upako. Sema katika upako ambao nimepokea hapa mbele ya madhabahu haya, ninaamuru hii ugonjwa iondoke. Ninaamuru utasa huu uondoke. Ninaamuru hali ya kuchanganyikiwa iondoke. Ninataka nione Mungu, Bwana asifiwe. Daudi kwa ujasiri, Bwana asifiwe. Kwa ujasiri na kwa ile hamaki aliyokuwa naye, akachukua ile slingi yake na akaanza kuteremka, maana ilikuwa anaenda kwa bonde na kulikuwa na maji, kulikuwa na mto ilikuwa inapita katikati yao. Na Goliathi amesimama, na aliposimama ya kwamba Daudi kwa imani akasema huyu anayetukana jeshi la Mungu aliye hai, siku ya leo tutaonana na wewe, na sio mimi, ni Mungu atapigana na wewe. Basi Daudi akachukua ile sling na akachukua hatua ya kwanza, ya pili, ikifikia ya tatu alikuwa aoni kama atafika, akaanza hata kukimbia, Bwana asifiwe, ya kwamba nimfikie huyu na jina la Mungu aliye hai. Akateremka mpaka mtoni, akachukua mawe tano na akaweka ingine ine kwa mfuko, akachukua ile ingine moja akaweka kwa sling, Bwana asifiwe, na akaanza sasa kupanda. Hebu tazama akipanda, na anaenda onana na Goliathi, na Goliathi ana mkuki, ana silaha nzito, hata kumfikia ilikuwa mgumu. Lakini yule alimweleza, ninakujia wewe katika jina la Mungu aliye hai, Bwana asifiwe. Akachukua ile miwe, jiwe lililokuwa na upako, jiwe lililokuwa na imani, jiwe lililokuwa limewekwa utakatifu ya kwamba itaua Goliathi. Basi akaanza kuisungusha akiwa amebakisha hatua kidogo, akaisungusha mara ya kwanza. Mara ya pili yule Goliathi anasema, sasa huyu ananikujia na nini ya umbwa, si nitammaliza tu saa hii. So alikuwa akingojea tu hiyo mawe ipite akamate hii kitoto, hata labda angepiga mkuki angekunja na mkono, lakini hakujua uwezo aliyokuwa naye, Bwana asifiwe. Akachukua akasungusha, akaisungusha, akaisungusha. Mara ya tano akaachili jiwe, likaenda, yule akiwa bado anangedhia tu hivi, kagonga ya paa, kaanguka chini. Daudi na kisu yake akaenda akaika, akakata shingo. Basi wale wakadhania labda amejifanya, lakini mara ya pili Daudi alisimama na kichwa cha Sauli kama ameweka kwa upanga, na akainua kichwa, ndio hii ameisha. Bwana asifiwe. Mungu wetu ana uwezo. Ni nini yo Goliathi ambao akisimama hivi unatetemeka? Labda ni ya landlord, labda ni ya deni, ama fulisa ambao umefulisa. Ukiona simu ikilia, unaanza kutetemeka. Mambo mengi unayoyapitia, lakini kuna uwezo katika Mungu Baba. Bwana asifiwe. Ninashukuru kiongozi wa mkutano alivyoimba ya kwamba watakukujia kwa njia moja na kwa njia saba watatoroka. Una uwezo ndugu yangu, una uwezo dada yangu. Kuna nguvu na uwezo unapojuana na huyu Mungu wako, ya kwamba utatenda mambo ya ajabu, ya kwamba utazungumzia yasiyowezekana na yawezekane, yasiyowezekana yatawezekana, mradi uwe unajua Mungu yako, umetembea na utakatifu, umetembea na hiyo imani ya kwamba Daudi hakuwa na uoga yeyote. Maana ingekuwa mtu mwingine ungambia, wewe mtoto yangu usiende, wachana na huyo atakumaliza, lakini Daudi kwa imani akatembea na ile jiwe lililokuwa na upako. Imani yake, upendo wake, nguvu yake, uweza wa Mungu, ya kwamba alijua Mungu wake. Na ukijua huyu Mungu wako,
utatenda ya ajabu. Bwana asifiwe. Kijana utaoleka, utaoa, kijana utaoleka, mama utabarikiwa. Na kama unafanya kazi, kama vile Daudi alivyokuwa akichunga kundi la kondoo la baba yake, kuna sehemu umewekwa ya kazi katika labda kazi yako ama umeajiriwa, uwe mwaminifu kule. Bwana asifiwe. Nakumbuka ndugu moja alikuwa anafanya kazi kwa muhindi ya garage, na wakati huo yeye alikuwa amefaa hizi nguo za mechanics, na akawa ameenda kwa bank kupeleka pesa, maana pesa inapelekwa kila mara wakati hizi cash inapelekwa kwa bank. Kufika kwa bank, waizi walikuwa wamevamia pale, na wakaambiwa ya kwamba lala lala lala. Yeye hata yeye akalala. Na alipolala watu wengine wakanyanganywa simu, wengine wakanyanganywa pesa, na baadaye wakora wakaenda wakaambia amkeni. So alipoamka yeye kuinuka tu akaona yeye ajinyanganywa pesa, ajinyanganywa simu, watu wengine wanalia. Yeye akasema acha mimi nirudi, mimi sijeguswa, acha nirudi kwa muhindi. Akarudi kwa muhindi na akaenda akamueleza, si nimeenda huko, ile wakora walikuwa huko na mabunduki, sijawahi kukutana nao. So wameambiwa watu lala, na wakanyanganywa simu na pesa. Akaulizwa na muhindi, na wewe na ile pesa yangu? Akasema si ndio hii, acha ninyanganya, ndio hii 1000 ilikuwa karibu 200, na hata simu yangu si ndio hii, watu wengine wamenyanganywa lakini mimi sijenyanganywa. Akaambiwa basi acha ikae, kesho utaenda. Muhindi akanote, huyu ni tofauti na wengine. Bwana asifiwe. Uko mwaminifu kiasi hiyo kwa kazi yako? Uko mwaminifu? Tuwe waaminifu. Bwana asifiwe. Mungu wako nasi. Ile hitaji lako, labda ni pesa hauna, labda ile loan imekukata zaidi ya kwamba kiasi hauna na pesa zimetokelezea hapa, wacha kuchukua hiyo, rudishia tu mwenyewe. Bwana asifiwe. Hiyo Goliathi ambayo ikisimama hivi inakutishia, hata ya kulipa kwa nyumba inakutishia, hata kazi umepewa hata warning letter. By the way, mimi nimefanya karibu 34 years. Si kuandikiwa hata warning ama ile barua ya kuandikiwa. Nilikuwa natumiwa ma auditors, lakini hakuna siku tulikosana na hawa, tulielewana. Elewana na kazi yako. Tosheka na ile unapata. Bwana asifiwe. Fanya biashara kwa uaminifu. Usiongeze na hiyo ingine ambayo sitaki kusema. Amini Mungu wako. Bwana asifiwe. Ili Goliathi anapojaribu kusimama, na wewe una uwezo wa Mungu. Goliathi wako anayetaka kusimama, sijui ni Goliath wa aina gani tunaopigana. Maana tuko nyakati ambazo challenges ni nyingi. Na hizo ni sehemu za Goliath inaotishia imani yetu. Inaotishia imani yetu. Kama baba, usipotee nyumbani. Rudi nyumbani hata kama unaona kuna shida imetokea hapa. Rudi nyumbani. Bwana asifiwe. Kama ni mama, usitoroke nyumbani. Rudi nyumbani. Shauriana. Ongeleshana. Kama ni mtoto, labda umefukuzwa kwa shule na huyo Goliath kwa sababu ya karo ambayo haikutosha, usichukie wazazi wako. Muda si muda, watalipa na itatosheka namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yale umeahidi ya kwamba utatekeleza katika tempo building, ya kwamba isikutishe, itaisha. Toa kwa hiari yako tu. Toa kwa uwezo wako, Mungu atakuwezesha. Kuna mambo mengi ambayo Mungu atakupigania. Kwa sehemu zozote ambazo mko, nimelan kitu moja hapa na ninarudia, ya kwamba kila mtu hapa ni mtu. Kila mtu ana sehemu yake. Kila mtu ana ukibali kupitia kwa mchungaji. Kila mtu ana sehemu yake. Viongozi wanawatambua. Viongozi wanawatambulisha. Niliona na nikafurahia wazee. Nimeona mnaitana kikundi chenu na mnatiana moyo ya kwamba huyu Goliath lazima tumuangushe. Bwana asifiwe. So tuangushe Goliath ya uoga. Goliath ya kutojiona wewe ni nani. Bwana asifiwe. Onekana wewe ni mtu wa maana. Ambia aliye karibu, wewe ni mtu wa maana. Wewe ni mtu wa maana katika nyumba hii ya Mungu. Sijui ni nini unang'ang'ana. Using'ang'ane. Tembea na roho ya Mungu. Tembea kwa utakatifu. Soma neno la Mungu. Uwe mtu wa imani. Bwana asifiwe. Uwe mtu wa imani. Kama akina Paulo na Sila. Ya kwamba baada ya kuwekwa gerezani, ya kwamba walipoomba, Bwana asifiwe,
Milango ya gereza ikafanya nini? Ikafunguka. Hata hiyo yako itafunguka. Hiyo yako hata ingine ni kidogo tu. Ni wewe tu ambie Mungu katika jina la Yesu. Ninakuamuru wewe, shetani wa kufanya ni, niwe ninafadhaika. Unakuwa na uoga. Unakuwa na tu doto mbaya mbaya. Ya kwamba kataza katika jina la Yesu. Njona upakwe hapa na ya kwamba hizo ndoto siondoke. Uoga iondoke ndani yako. Tembea ukiwa mjasiri kama vile Daudi. Ya kwamba hata katikati ya jeshi kuu yeye alionyesha ujasiri wa uwe mjasiri. Wakati mwingine tunajipata tuko maybe hospitalini na unaambiwa omba, wacha kuogopa. Wekelea mkono huyo mgonjwa. Naambie katika jina la Yesu, ninaamuru ugonjwa utoke. Ninaamuru uweza wa damu kutotembea vizuri iondoke katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Mgonjwa atapona, mtoto atapona. Wanza kubabaika. Uweza ambao mmepewa hapa na uweza ambao Roho Mtakatifu aliye ndani yenu imewawezesha ya kwamba mtapanda. Nilipoingia kazi ya uaskari, niliambia Mungu, mimi sitaki kutoka hii kazi bila kufaa zile nyota. Nikaangalia nikiwa mdogo tu. So nilikuja nikafaa mpaka nikatoka nikiwa deputy commissioner. Na ya kwamba hata ingine nilipandishwa nikiwa hata nyumbani. Na ya kwamba nilimaliza tu miaka miwili nikawa nini miezi sita nikapandishwa vyeombi kabla ya mwaka moja kuisha. So hata wewe kwa biashara yako, Bwana asifiwe, kwa biashara yako Mungu atakupandisha. Kuanzia hiyo baiskeli unatengeneza kangumu, unatengeneza mandasi, unauza leo crate moja, kesho mbili, kesho tatu, hiyo nyingine umeanza kutembeza na tu unatembeza na tu tuktuk, unatembeza na tuktuk, unatengeneza. Kama wewe ni dada ambaye labda uko na salon, saluni yako leo utajaza vitu yote mpaka uwe supplier ya ile chemicals za nywele katika hiyo maeneo huko. Amini Mungu. Bwana asifiwe. Kama unauza tu cereals leo, kesho unauza unga uko na mila. Siku hizi unawezeshwa kupewa kamila kadogo. Unashaga unga inaitwa shiko uji. Simumeona mama moja, kuna mama moja juicy saa hizi anauza inaitwa uji power. Anaitwa mama nani? Mama Njeri. Hakuanza na miracle nyingi, ni kidogo yako Mungu atakuwezesha. Atakuinua, atabariki. Saa zingine hata mikebe ya sukari inanenaga hata manyumbani ya kwamba unaongea nini na hata hauna sukari leo kwa mkebe. Tunakunywa turugi ama strong tea. Ambie hiyo mkebe hata leo nikirudi jioni, wewe sukari utakuwa umejaa hapa. Ninakunenea hii kapa unaniangalia siku ya leo ya kwamba hauna unga, hata sina mboga, hata sina nini. Ambia hii ninakupea muda. Leo jioni wewe utajaa hapa. Bwana asifiwe. Vitu zingine ambazo siwezekani tutumie yawezekane kwa imani ambayo tuko naye. Bwana asifiwe sana. Nenea hiyo kazi yako ya kwamba umestagnate miaka sijui ngapi. Nenea upate madaraka. Isikawie na yako inakuja na miujiza. Ya kwamba mkubwa anakuja leo anasema sasa kuanzia leo sasa wewe si sales lady ama salesman, sasa ninakupa uwe manager. Bwana asifiwe sana. Hata uwe mdogo, usidharau ujana wako kwa imani. Inatenda miujiza. Bwana asifiwe. Ni wakati mwingine mama ni mshuhuda. Tulikuwa tukiomba tukienda mikutano, tunaomba lift na waliokuwa na magari. So wakati mwingine tunakuwa disappointed, tunaambiwa hau kusema jana tungewawekea nafasi, lakini aidhuru tutafinyana tu, lakini unaona roho haikuwa imekubali itube. Kaambia mama tutapata gari. Solo ni mshuhuda. Tuko na magari kuanzia huyo wakati mpaka wa leo. Na ya kwamba hatujaishwa na Mungu ametubariki. Mungu atakutendea. Usidharau udogo wako huo. Hiyo kidogo uko naye. Oh, Bwana atainua. Kama uko na soko unanunua kanyama kadogo, kamguu moja ati ndio uuze siku tatu. Utakuwa ukiuza siku ya kwanza, ya pili imeisha na hiyo nyingine inajaa. Bwana asifiwe. Unanunua mbuzi tano, unauza mbuzi sita. Kama wewe ni mama unatembeza chakula ile ya kuuza ya hawking,
Hata mimi nimefanya hooking mpaka nikawekwa ndani nikachapwa viboko ine. Lakini Bwana asifiwe. Tumetenda hiyo kazi lakini si Mungu yuko. Saa hizi ninalala kwa nyumba naambia mama niwekee kahawa leo, niwekee chai maana anajua lazima ninywe chai. Lazima sasa naitisha Bwana asifiwe. Lakini nimelete kwa imani. So nawaambia ndugu zangu, imani yako na matendo yako. Ambia Mungu hii mikono yangu hii. Hii mikono yangu. Hii nataka ilete mali. Nataka ilete mali. Bwana asifiwe. Nataka ilete mali. Na inapoleta mali ya kwamba iwe ni ya kukusifu, iwe ni ya kukuinua, isiondoe imani yangu. Bwana asifiwe. Unaje tunabarikiwa mpaka baraka inapita. Ikipita hivi bado sasa unang'ang'ana kuifua sababu umebarikiwa kabisa. Umebarikiwa. Leo ulikuwa na pickup sasa huko na kanta. Na kanta imenona umekuwa sasa na maro. Labda una transport mafuta ile ya tanka. Sasa si ile tanka ndogo, unaweka tanka ya ile mrefu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Labda unausaga ile tumafuta taa kidogo ile ya kufuta chara, chara. Sasa unausa nyi. Bwana asifiwe sana. Si yule mama ambaye alikuwa na mafuta kadogo na yule mwenye kudai bwana yake alipokuwa ameaga akawa ameenda kwa Elisha akauliza uko na nini, akasema niko na mafuta kadogo. Akaambia nenda ukope mitungi na wewe na wanao wawili mjifungie kwa nyumba na ya kwamba mumimine mafuta kwa hiyo ndoo na ya kwamba Mungu atatenda muujiza. Mama akaenda akafunga nyumba, akaambia watoto wake Joroge, lete hiyo ndoo kutoka kwa mama Ngethe huko, lete hiyo ingine kutoka ngambo ile, akajaza mitungi hapa. Yeye akafunga leso kwa kiuno. Sasa nataka Mungu atende. Sana po mimi na mafuta anasema haleluya, hiyo imejaa. Joroge lete hiyo ingine inajazwa. Anasukuma baka anabu anangezea, anasema imeisha mama, nishadhira. So alipoona imedhira, akashika mwendo baka kwa mtumishi wa Mungu. Ninakuja ile mitungi ya mafuta imejaa, nifanye nini? Akaambia naenda uuze, na hiyo ingine itabaki utumie wewe na wanao. So mama akaenda mbio baka kwa kuuza, akaenda akaweka kitabaa mzuri sana ambayo inaitwa wholesale ya oil. Na hiyo area ya hapa Zimba nini hapa Kasarani mafuta ikakosekana, lakini iko kwa mama Ngethe. Sasa watu wanaambiana kwenda huko ndio iko na mafuta. Yeye akauza anafunga kwa leso, anafunga ingine leso hii, ingine anaingisha hapa kwa nywele, ingine hapa kwa matiti. Sasa akauza. So ilipoisha shule wa kudai akakuja. Kufika anauliza mama, sasa nimekuja kuchukua wanao wote wawili niende niwauze kama unilipe deni yangu. Mama akamuuliza sasa nikulipe namna gani? Nikuandie kie check? Nikupe cash ama unatakaje? Yule mzee hata alishtuka sana, lakini mama akalipa deni yake na ingine akatumia na akawa tajiri. Mungu ana uwezo. Mikono hayo yako. Amen. Na upako ulio hapa. Ndugu hutakuwa hivyo tena. Hautakuwa hivyo. Ambia hiyo dada niangalie leo. Kesho sitakuwa hivyo. Kesho nitakuwa tofauti. Hallelujah. Tushike hiyo imani. Ulio na uwezo. Tunene, kuna mtu alikuwa akifuruta ile inaitwa Wilcat. Na kwa nyuma ya hiyo Wilcat yake akaandika no condition is permanent. Tumeimba it is permanent. What the Lord has done is. So yule wa kufuruta ile mkokoteni ya kuuza maji akaandika no condition is. So there is no condition that is permanent. Hiyo yako huko leo inaondoka. Amen. Hii mwimbaji mmoja huko kwetu akaimba ya kwamba si tulikuwa maskini hata anga yalikuwa kwa mchango ya harambee sababu alijulikana atakuja. Na akifika kazi yake alikuwa anapewa kupeana maji ya kuosha mikono kwa wageni. Lakini akasema kwa leo sababu nimejuana na Mungu wangu ya kwamba
ukija uulize tunaishi wa we sio ile mali ulituacha tumeso Bwana asifiwe haleluya kanisa la Mungu tusonge eh nywele yako acha kunganganaga kusuka matuta itaisha hiyo matuta itaisha utatengeneza ile mzuri na hata nyumba yenu itakuwa ya baraka so nataka sema Mungu awabariki Mungu awatendee tembeeni na roho ya Bwana itendeni kazi pamoja na Mungu sababu hii ni madhabahu ya Reverend na mwachia ndiye ambariki katika jina la Yesu amen Amen. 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 I'm saying amen to every statement. Unajua elder amebarikiwa. And you know kuna covenant katika hii madhabahu. Every word that is said here it comes to pass. Bwana asifiwe sana. Every word that is said here it comes to pass katika jina la Yesu na ndio maana nasema amen are you saying amen? Amen are you saying amen? Amen amen so when nilisema hapa tutakutana na watu wanakuja mbio mbio we have just landed we didn't want to miss the service Bwana asifiwe sana it is going to happen here na umesikia you know the purpose why the Holy Spirit alitusukuma baka tuite huyu mzee wetu the spirit alituskuma kwa sababu alituambia tujipange tujialign na Mungu kweli akatuambia tumuogope Mungu kweli na akasema tukimuogopa we will lack not any good thing na akasema kwamba tukimuogopa sisi tutakuwa tunakosa nothing Bwana asifiwe sana we will lack nothing that is his promise na tukahimizika Na akasema ninataka ushuhuda wa vinywa vya watu wangu. Bwana asifiwe sana. Manake watu wameishi na story sana. Hallelujah. Na mimi pengine nimekuwa nikiwapea story mpaka unaona eh na huyu brother si ametupea story mingi. Sasa mimi Mungu akanihimiza tuchukue huyu mzee. Umesikia alikuwa hoka. Hallelujah. Alikuwa nini? Sasa nyinyi wengi wenyu hata hamwezi kuwa hoka. Hata hamwezi kubali kuitwa hoka, hamwezi kukubali. Akiwa nini? Akashikwa na kajo. Wewe unajua kajo. Wangi wenyu hajai kibizwa na kajo. You have no experience ya kukimbizwa na. Na kama uko nayo ni sawa. Na watu wengi wanaogopa kajo kuliko jeshi. Imagine watu wanaogopa kajo kuliko polisi. This is very serious. Lakini ni kwamba hata hivyo hiyo haikukataza akapata kazi, akapata mke mzuri, akaajiriwa na akapromotiwa kutoka askari wa kupiga mguu baka askari commissioner Bwana asifiwe sana askari nini unajua ukimuona hivi na but I'm telling us that God is able to take us through that journey Bwana asifiwe na nikasema you are the luckiest people I meet at watu wako na 30 years under their armpit yani wanaweza fanya kazi 30 years so what will you not become because here mimi naona ma general wa jeshi Bwana asifiwe mimi naona wana biashara watajika katika jina la Yesu. Naona watu ambao wana majina katika their estate. Bwana asifiwe sana. Wana majina katika yani my estate yanaitanishwa na wewe. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. The business center inaitanishwa na wewe. Hallelujah. These are things that are going to happen. Bwana asifiwe sana. Wakati nilijenga pahali kwetu nilijenga pale hii kijiji kidogo Nilisikia baka hiyo area imejulikana inaitwa ati kwa DU ati hapo karibu kwa DU. Sasa mimi nilikuwa naitwa DU na sijui ati mimi ni DU. Bwana asifiwe sana. So usijali utasikia wameitanisha hiyo eneo na kwako. Bwana asifiwe sana. Na wewe usijali kwa sababu unaogopa Mungu. The secret ukisikiza huyu mzee ni vile hakuwa na time ya kukupatia. Ni kutembea na
na Mungu unreservedly. Na usijichanganye. If you mix yourself, hapo ndio shida tunapatia. Unakumbuka nikiongea juzi kuhusu mpango wa Mungu, mpango wake na kuavoid scar nyingi. Avoid many scars. Avoid nini? Many scars. Avoid many. Uta well kuanguka, unajua mtu anguka anagua ropa hapo pamoja, si ndio? But sio ya accident inaweza happen. But when ukianguka mara moja utaangukaga kila siku. Ati ukifika hapo bado unaanguka hapo tu. Yaani ukifika tena unaanguka hapo tu. Hata watu watakuangalia wapi yeye nawe. Yaani how can si hapa wewe unajua watu wanatelezaga. So you will make sure you don't fall there. Bwana asifiwe. Ndio Paulo akasema ati tukikanyangia hii neema chini. Tukikanyangia chini hakutakuwa na neema nyingine ya kufanya nini? Ya kutuokoa. Bwana asifiwe sana. So let us be consistent in worshiping and seeking God. Tukue consistent in seeking and serving God. Tumeambiwa to walk in the fear of God. Serve Him with all our heart and all our mind. Jamii hiyo kutoka ujana wao kwenda mpaka hiyo miaka unawaona. Na amewapea testimony ambao umeona hapa. Mungu amewatoa. Mkiwa mna doubt mnaweza uliza dhibio. Unasikia anaita dhibio mzee. Na mimi according to me dhibio ni mto. Ni mtu. Bwana asifiwe sana. Lakini ni kwa sababu waliishi kijiji moja. Hallelujah. Lakini waliishi kijiji moja na Bwana wamewatendea. Bwana asifiwe sana. Na hope dhibio ametap hizo blessing katika jina la Yesu. Amen. Amen. So these things are gonna happen and they are real. And nilikuwa nilisema the other day nikaambia my wife, Mungu amenihubiria in my spirit. Akaniambia nianze kufahamisha kanisa mambo ambayo tunasema ni mambo ya ukweli. Sisi tuko kweli ni ushuhuda, lakini katika maisha yetu tuwaletee watu ambao wametembea na Mungu. Sio sasa Yakobo, muone sasa hata baba Soro. Bwana asifiwe sana. Muone hata baba Soro na mama Soro. Na muone ni they are real people, they are not watu wa WhatsApp, sio watu wa Facebook, ni watu real. Bwana asifiwe sana. Na wanakwao. Hallelujah. Na wanaweza kuulizwa